Wanawake katika gatuzi la Bungoma wamehimizwa kujiunga na taasisi za kibiashara kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Wakizungumza kwenye warsha ya mafunzo ya kibiashara iliyoandaliwa na chuo cha Strathmore, wanawake hao walisema kupitia warsha za aina hiyo wamepata mafunzo ya kuwapa ujuzi wa kisasa utakaowawezesha kupata pato la kujikimu kimaisha. Tukaitana wa mama, vile tulisoma tulikuwa watu wanane na Mwela Ward, na tukaitana wa mama, kila mtu akakuja na mtu kama watu watano hivi, na tukaanza kusanya pesa. Vile tulisanya pesa, hiyo pesa ikatusaidia kuwa na table banking. Tuko na kikundi savings, naiko kikundi 500 ambapo najua kwamba nikilemewa naenda pia ikuna niinua. Tumejifunza mambo mengi, jinsi ya kukaa na familia, kufanya biashara kuanzia chini tukiendelea juu, kuweka records, jinsi ya kuongea na wanabiashara, jinsi ya kuongea na watu ili ya kwamba wakaweze kutupea fedha. Wamama ndio huwa anachenga community. So must give up. Hii ni mwanzo na tunataka kuona mmeendelea na mambo ya bottom up, mambo ya small medium enterprises, ili muelewe na mupate pesa ya kufanya biashara.